sana. Yes. Nyumba ili mimi kwanza naitwa Michael Kecha Mayo ule ile. Yeah. Mimi ndio governor 42 hapa. But hii nyumba ilikuwa imekaa hivi. Kidogo kidogo kukawaka jua na mvua ikakam ikapiga. Mwambie chuma ametengeza nyumba. Na kitu ya mwisho huyu amejenga na chuma mbaya sana but hiyo tushajua. Alafu ametengeneza na waya. Ametengeneza na waya alafu but jana amerithi maisha watu. Yeah. Totally the then alafu as you can see as you can media. Yeah, so people, this is the current situation. Apple vitu kwa Kahawa West. Ndio tumefika by day. Yeah, so situation iko namna hiyo. Yeah, nimeona kuna watu wanauliza kwamba kuna wasi ambao wanaweza kupatikana hapa, so tutazidi kufuata tu moja kwa moja ili tujue ni aje. Manake wanaendelea kutoa hizo vitu yani tukiwapa ndani. Kabisa. So ukiangalia hivi situation iko hivi. Situation iko namna hii yani. So ni building ambayo iliweza kucollapse na tujaweza kujua nini ilikosi. So ukiangalia tu iko hivi. So tutaweza kubonga na bahati ya wasemi. Watuambie wenye waliweza kuhusika ama wenye walikuwa tu. Kabisa. 5-6. So totally tunaweza sema kulikuwa na shida tu ya kasoro moja ya chuma ya nyumba na yeah. So kuna difficulty na in progress but yes as you can see therefore kuna kasoro ilikuwa ndio upepo ikakuja na mvua ikanyesha kidogo ika collide na smiti hapo nyumba ikaenda pande hii but luckily enough watu hawako kufa sana nyumba ilianguka pande hii una get so ingeanguka pande ile ndio ingekuwa mbaya sana but jana mimi nilikuja jioni nikaambiwa